Kuna haya mashirika ya hiari, habari ya uwekezaji ni kitu kilichosemekana na chama chetu katika ilani yake, na watu wamejitokeza kuanzisha mashirika ya hiari mengi tu. Kwa mfano, hata sisi shirika letu la ICLAT, shirika ambalo naliongoza mimi na wenzangu ndani ya ICLAT, tunafanya kazi kugusa maisha ya wananchi na kusema kweli kuunga mkono jitihada hizi za maendeleo zinazofanywa na serikali ya CCM kwa upande wa elimu, upande wa maji, upande wa afya na upande wa uwezeshwaji wa wanawake kiuchumi. Kwa elimu kwa mfano, kupitia ICLAT, mchango wetu sisi umekuwa ni ujenzi wa shule za msingi zisizopungua 51 kote nchini. Wilaya ya Simanjiro peke yake tumejenga 21. Na kila tukijenga tunazikabidhi serikalini ili Watanzania hawa waweze kwenda kutumia na kunufaika nayo. Ninasikia fahari kwamba ni Mtanzania, nimesomeshwa na chama hiki, nimesomeshwa na serikali hii. Kwa hivyo natumia elimu yangu kulijenga taifa langu kwa kila inavyowezekana. Hizi shule zilizoko Simanjiro zilizojengwa na ICLAT na kukabidhiwa serikalini zimeweza kusajili wanafunzi sio chini ya 17,000. Ni shule za serikali, zimesajiliwa na serikali yenyewe na za kwake, na wanafunzi wa Tanzania wanasoma katika shule hizo. Tumejenga shule za sekondari sisi ICLAT, tunaye high school moja, ni mchango wetu. Imekamilika Emboret, na leo kuna wanafunzi zaidi ya 400 ambao wanahitimu vyuo vikuu, ikiwa ni zao au upatikanaji wamepata hiyo nafasi kutokana na kusoma katika shule yetu ile. Leo tunajenga shule ya sekondari ya wasichana pale Terat, itachukua wanafunzi zaidi ya 800, watoto wa kike ambao hawakupata nafasi pengine au watakuwa hawajapata nafasi ya kupata elimu ya sekondari, lakini tumetengeneza hiyo opportunity na yenyewe. Miradi ya maji ni mingi, kila tukijenga shule ya msingi na hakikisha maji yapo. Leo tuna program ya ujenzi wa mradi wa umeme katika shule ya msingi Romoto, iko jirani tu hapa, na watawasha hivi karibuni. Lakini pia tumejenga kisima, tumetoboa kisima cha maji pale, tutakikamilisha, na maji katika shule ile yatasaidia shule lakini na jamii inayoizunguka ile shule. Katika maendeleo ambayo tumepata kwa miaka 4 ni tofauti na kipindi cha nyuma. Upande wa afya tumepata vizuri, upande wa elimu tumepata vizuri, hasa kupitia shirika letu la ICLAT Foundation ambalo linaongozwa na baba yetu, baba maendeleo, Mzee Peter Kiroya. Kwa kweli ametuletea mambo mengi, mambo ya maji, mambo ya shule mapya kabisa ambaye ameanzia chini kabisa. Kwa hiyo kwa sisi upande wa elimu tunashukuru mashirika, mfano shirika la Ngaire Toto ambaye anaongozwa na mwenyekiti wa kijiji, ametufanyia mambo mengi. Kwa hiyo mimi niseme binafsi tunachokiomba, kwa sababu sisi kitashinda kwa awamu hii ya pili, ituende kutusaidia mambo ya ulinzi wa maeneo ya mifugo tulishayatenga, na Masai au sisi wafugaji bila maeneo ya malisho tutakuwa sasa tutapata shida kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo sasa maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya mifugo, CCM na serikali yake tusaidie kutulindia.